Nakupasa mia kwa mia, ndio. Bwana, unajua masuala ya DRC, kama watu hawatanisikiliza basi watakuwa hawajui ulimwengu unavyokwenda. Kama watu hawatanisikiliza hawatajua ulimwengu unaendeje. Tena narudi kusema, vita vya Kongo kama ulivichukulia kwa macho mawili, sivyo. Na huu sasa ndio mwendo wa Tshisekedi kufa, hivi anaenda kufa sasa. Tshisekedi anakwenda kufa. Hapa tulipofikia, Tshisekedi anakwenda kufa. Maana wao wanakusudia bora afe mtu wabaki wanajinufaisha. Ulimwengu tulioko leo, Kongo ndio inaupeleka. Sasa ndugu mwandishi na mtangazaji wa Yamba Leto, siwezi kupeleka maneno haya niyapindishe. Mimi naongea yale ambayo nayafahamu. Sina muda wa kusema historia ya Kongo, walivyofariki wamoja kwa ajili ya kulitetea hilo taifa. Lakini basi ndo hivyo tena. Leo hii John Pombe Magufuli amefariki. Sote tunajua ni kwa misingi gani John Pombe Magufuli kafariki. Asikuongopee mtu. Nchi za magharibi, narudi kusema, si rafiki zetu. Pumzi ya dunia, hivi pumzi, kama dunia inapumua, pumzi ya dunia imesalia Kongo. Teknolojia, kwamba niwe nimejiami na silaha nzito nzito ili mwenzangu asiwe mbabe juu yangu, ili upone katika janga hilo, inatakiwa utafute Kongo. Bahati nzuri Mungu anaiona Kongo. Basi kama watauawa wote wauliwe, lakini Mungu anaiona Kongo. Tuende kwa swala lililoko mezani sasa hivi. Ni jambo la kusikitisha, jambo ambalo haliwezi kusikika kwa sikio za Wakongo. Haya masikio Wakongo yakiyasikia mambo haya ni kama watalie, ni majonzi. Alisema Rais Tshisekedi kwamba liwalo na liwe, vya juu vipande, vya chini vipande juu, na vya juu vishuke chini, vya kaskazini viende magharibi na vya magharibi viende kusini. Yani kwa vyovyote vile, sitokaa meza moja na waasi.
tukasindikiza rafiki yetu Kongo, wamekuja watu wa EAC waliokuja wanakazao kula mahindi kupiga story na ML23 atachaji na jua ulikuwa lazimana chaji ya simu, namba simu ni chaji, sio ajabu walikuwa wanafanya hivyo. Hata kutafutiana mademu huko, walikuwa natafutiana mademu. Nionyeshe simu mtakaopata nani betri ya simu yangu imefanya hivi. Na wenda walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu rais mwenyewe alitamka kwamba kimenishangaza ni kwamba hawa jamaa kuliko kuja kufanya walichokifuata hawaji kukifanya, lakini wao tena walikuwa ndo ndugu wa karibu na waasi ambao tunataka tuwafukuze, isipokuwa Burundi tu na walionyesha wamefunga sura kwa ajili ya wale jamaa. Sasa leo hii Anthony secretary wa nani wa taifa, waziri wa mambo ya nje ya taifa sana ni Anthony Blinken anatamka, anaanza mazungumzo na mstaafu Uhuru Kenyatta wa Kenya kwamba tuangalie namna gani tutakalisha hao watu wawili wakae waongee, watu wawili wapi, Kongo na M23. Uzuni sana. Marekani uko wapi wewe? Mbona upande wa Gaza, mbona Palestina walikuja kuwasumbua Israeli juzi? Na Israeli amejibu, na Marekani ukamsaidia Israeli silaha, ukampa na mawazo, ukamuongezea na kitita kama cha hela, kwamba umfuatilia adui mpaka alikoingia shimoni. Sio mtu huyu. Mbona hao wengine unawasaidia kwa njia hiyo Marekani? Nini kimekongo? Kuna nini? Kongo kuna nini? Utaki watu hawa miaka 30 inchi hakuna mawasiliano, inchi ya Kongo haikuji na mawasiliano mkoa na mkoa. Mawasiliano ya mkoa na mkoa ni barabara. Chakula cha pale kitatoka rais na kinafika hapa kwa rais. Ipo mikoa Msumbiji ambayo ilikuwa haiwezi kufikiana, ipo mikoa South Africa ambayo ilikuwa haifikiani. Kenya hapo, Tanzania, Burundi alichokifanya Peter Nkurunziza ni hakikishe mikoa yote ina line yao kwa moja, gari itoke huku ifike huku izunguke. Kongo haina hilo. Na kama Kongo mikoa inashindwa kuwa kwa pamoja kuwasiliana, tunaposema mikoa kuwasiliana ni barabara, sio network ya kwa Vodacom na hayata. Sa mikoa ya Kongo unataka iendele tubaki hivyo hivyo? Ni vita tu, tunafikiri vita mpaka lini Marekani? Mtangazaji wangu, naogopa moja kwa moja kwamba Tshisekedi tunaenda kumpoteza. Na misimamo yake hiyo walifikiri watalipeleka kama lelele mama, lakini liliwacheza mpira hilo jamaa. Sasa wameona kwamba jamaa tulitazamia hili, kumbe ndo limekuwa hivi. Amefariki hivyo hivyo mzee Laurent Kabila. Unajua kifo cha Kabila kilichotokea? Sini Nyerere. Wala Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati mzungu anatoka anarudi makwao, walimuona kama Nyerere ni kapita, abaki kama kapita wa wenzie, wakawa merudi. Sasa ilipotokea Mobutu akaanza moja mbili tatu, wanamuuliza Nyerere, Nyerere unasemeje, mbona Mobutu tunataka tubunoe, jamaa anaanza kutukeuka. Maana 72 mwaka 72 1972 1972 Kongo ile ya Mobutu, watu walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni raha chini, kushusha pale ilikuwa ni raha. Niliwasiliana moja kwa moja na mmoja kati ya watu waliokuwa ni walimu kipindi kile na walimu wakuu primary school. Mmoja alinishuhudia amesema kwamba yeye mshahara aliyokuwa anaupokea shuleni kwa mwezi kipindi hicho, miaka hiyo ya kushusha chini, ilikuwa na thamani ya kununua ng'ombe 4. Akipokea mshahara wake wa mwezi shuleni, yeye alikuwa ni mwalimu, alikuwa na uwezo wa kununua